tunapoenda. Mama yetu kasema ukimpa siku, akichaguliwa siku 100 za mwanzo, kitu cha msingi anataka kuleta tiba jumuishi. Yaani watu wote tupate tiba bila shida. Na kundi aliyoyataja moja wapo ni la wazee. Kwa itakuja utatuletea utaratibu ambao sasa utakuwa hauna kelele kama hizi mnazoziona. Na iko hatari hata wa vijana wakajifanya wazee na. Unajua tiba ni gharama. Unakuta binti yangu pala anajifanya kazeeka kabisa, anaweka na maana hapa. Unajua siku hizo wanatengeneza kumbe wanatengenezaga kama vile wewe ni mzee. Akikuvalia mawani yule nani unasema huyu ni mzee. Kumbe ni fashion. Swala la kununua maiti hakuna tena. Katika siku 100 za rais ametangaza hakuna kuzuia maiti kwa sababu inadaiwa. Au mgonjwa alikuja hospitali akaweka gharama akadaiwa, maiti ikazike kwanza, hilo deni mtakaa kulizungumza. Na hii imekuwa inatukwaza sana hasa kwa wenzetu wenye dini ya Kiislamu. Sisi akishakufa mtu nasema tuzike ndo tunapata baraka. Mkimchelewesha mnaendelea kumtesa na kutesa familia. Kwa kuanzia sasa nasema, lakini kuanzia Novemba kwa sababu uchaguzi haujaisha. Tukishamaliza Oktoba 29 tukafanikiwa alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akampa Bi Samia Suluhu Hassan nchi. Hakuna tena mtu akifa wape watu wachukua wakazike, hayo mengine tunajadili. Sio kwamba deni inasamehewa. Lazima tuwe wazi mapema. Uzuii maiti, lakini wanaokuja kumchukua wanakuja kuweka utaratibu gani, watalipunguza deni au watalilipa deni. Sasa na nyie mnajua katika dini zetu unapozika wanasema marehemu anadaiwa. Mtakubali adaiwa hospitali? Utazika hivi. Kwa lazima mtatengeneza utaratibu. Na mimi niwafundishe tu kitu kimoja. Sisi tuko radhi sana kuchangia sherehe. Na hii kuchangia ugonjwa kazi. Kazi kweli kuchangia ugonjwa. Kwa hiyo mimi niwaombe, sio kwamba na nia mbaya. Tutaanza taratibu kujifunza kutengeneza viharambee vya tiba zetu kama zimepitiliza ile ambayo imetengwa ya bure ya serikali. Lakini pia niwaongezee magonjwa yale sugu, kansa, gonjwa wa moyo. Mheshimiwa Rais amesema hayo sasa anataka yeye watu wasiingie gharama sana au wasiingie gharama, yawe bure kabisa. Na ndio magonjwa yanayotushika sisi tunu ya taifa. Changamoto ya tunu ya taifa ni magonjwa haya yasiyoambukiza. Kwa hiyo niwaombe hilo lipo. Na lipo kwenye mkakati, nyewe mchagueni tu Bi Samia. Nani kati yenu hapa ameshawahi kuleta zawadi kwa hao? Hakuna. Hata kuku? Hata kuku? Maana yangu jifunze kumtembelea mwalimu wa mtoto wako, akujue umjue, akusaidie. Mimi na uhakika 100% kubwa nyewe mna watoto wajukuu zenu. Mnalea wajukuu, si ndio? Sasa muulize mwalimu wako anaitwa nani? Mmeziona hizi sura? Ukimjua ni Bi huyu, mara moja nenda kamtembelee. Sio lazima umpe zawadi, akiona smile yako, yani kicheko chako, anasikia raha. Nitaka kuliweka hilo sawa. Hilo ni funzo tu dogo. Tanzania tumelikwepa. Ila nimekula sana viboko, ndio maana saizi ni mneki. Isingekuwa viboko nilivyochapwa, nikahamishiwa mjini. Kuna shule inaitwa Muhimbili, mnaijua? Kulikuwa na mwalimu pale anaitwa Ndosi. Mwalimu Ndosi ukimsogelea hivi, yani hivi, wewe nani? Ukikaa tu hivi anakwambia krokodio ndio baba yako kakufundisha kuongea na mimi hivi. Kumbe ukiongea naye lazima anamwambia mswaki hujapiga, nini hujapiga, unaniletea harufu yako mbovu hapa kwenda. Lakini imenijenga. Tusiharibu kizazi kijacho
kwa kujifanya sisi waungwana, watoto wetu ni teketeke, hawapigwi. Ndio maana ukimuuliza nyumbani, mimi sisema, watasema ametangaza kupigwa, lakini sijatangaza watoto wachapwe, lakini nasema wazazi tushiriki kwa discipline watoto wetu.